Halo, kwa majina Laurent Ambrose, mwalimu wa Kiswahili, shule za Taksh Maarif Arusha. Leo ninafundisha Kiswahili mada kuu aina za maneno, mada ndogo vielezi. Karibuni. Tuanze na aina ya kwanza, vielezi vya mahali. Katika vielezi vya mahali kuna mifano miwili iliyojitokeza. Nitaelezea mfano wa kwanza na mfano wa pili katika kupambanua vielezi vya mahali. Mfano wa kwanza, ili kupata vielezi vya mahali unachukua nomino pamoja na kiambishi ni. Nomino nyumba pamoja na kiambishi ni, tunapata nyumbani. Nyumbani ni kielezi cha mahali. Mfano mwingine, shule ni nomino, kiambishi ni, pamoja tunapata shuleni. Shuleni ni kiambishi, shuleni ni kielezi cha mahali. Mfano wa pili, tuna ndani, juu ya mti, chini ya kapu. Ni maneno ambayo yanaonesha vielezi vya mahali lakini hakuna kuambisha. Ni maneno yanayojitegemea. Katika matumizi ya sentesi, tunakwenda nyumbani. Nyumbani ni kielezi cha mahali. Kama iliyopigiwa mstari, e inabainisha kielezi cha mahali. Mfano mwingine, panda juu ya mti. Juu ya mti ni kielezi cha mahali, kinabainishwa na alama e. Tunakwenda aina ya pili, vielezi vya wakati. Vielezi vya wakati ni maneno yanayoonyesha wakati gani matendo yametendeka. Kama vile jana, usiku, Jumatatu, baadaye, mwaka jana, punde si punde, Jumamosi asubuhi sana. Ni maneno ambayo yanajitegemea katika kuonesha vielezi vya wakati. Tuende katika matumizi ya vielezi vya wakati katika sentesi. Nitarudi usiku. Usiku ni kielezi cha wakati, kinabainishwa na alama e. Mfano mwingine, waziri atafika Jumatatu. Jumatatu ni kielezi cha wakati. E inaonesha au kubainisha kielezi cha wakati. Nitafanya baadaye. Baadaye ni kielezi cha wakati. E inaonyesha ni kielezi cha wakati. Aina nyingine kielezi ni vielezi vya namna. Vielezi vya namna ni maneno yanayoonyesha matendo yanavyofanyika. Maneno haya ni kama vile vizuri, sana, wima, kifudifudi, kwa macho yangu, ndi. Matumizi ya vielezi katika sentesi, mfano, Alice aliimba vizuri. Vizuri ni kielezi cha namna au jinsi, na kinabainishwa na alama e. Mfano mwingine, mtoto amelala sana. Sana ni kielezi cha namna au jinsi, kinabainishwa na alama e. Mfano mwingine, nimemwona kwa macho yangu. Kwa macho yangu ni kielezi cha namna au jinsi. Natumai mpaka hapa mmenielewa kuhusiana na aina za vielezi. Kwa hiyo, kutokana na vielezi mlivyosikia au kuelezea, mtafanya zoezi. Zoezi hili lina maswali mawili. Swali la kwanza, tunga sentensi sita kwa kutumia vielezi vya mahali, wakati na namna. Swali la pili, bainisha vielezi katika sentensi zifuatazo. A, nyoka ameingia shimoni. B, walifika mwaka jana. Kwa hiyo utabainisha vielezi kwa kutumia
alama yake alama E. Natumai umefurahia somo. Tutaonana kipindi kijacho. Asanteni sana na kwaheri.